Naibu Rais William Ruto amewaelekezea kidole cha lawama kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kuhusu masaibu ya chama cha Jubilee. Ruto anasema chama cha Jubilee kilianza kuyumbayumba wakati rais alipoungana na Raila kwenye salamu za maridhiano. Akiandamana na zaidi ya wabunge 10 katika hafla ya kufungua kituo cha polisi cha Mwangulu pamoja na kuchangisha pesa za makanisa katika eneo la Lungalunga katika kaunti ya Kwale, Naibu Rais aliendelea kutofautiana na msimamo wa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa ODM kuhusu mchakato wa BBI. Tunamwambia naibu wa rais asiogope, aendelee kusupport mahasla kila sehemu wanapoenda, kwa sababu Mungu huyu anaona vile anafanya. Mimi nikiangalia hivi nasikia watu wanasema sisi tunajaribu kuleta class war, yani matajiri na maskini. Nataka ifahamike wazi hivi, sisi hatuna nia hiyo. Hiyo nia nyinyi ndio mnaileta. Sisi tunajua ya kwamba vita vilivyo ni vita kati ya watu wangapi? Maskini milioni 46 na majambazi 10 ambao wameiteka nyara taifa hili. Mimi nilisikia ule jamaa wa kitendawili juzi anasema ati yeye hajakuja Jubilee, yeye si Jubilee, yeye hajafanya chochote Jubilee. Mimi nataka nimwambie my friend, tafuta watu wa kudanganya. Kuja kwako kwa Jubilee vunja chama ya Jubilee, mpaka leo Jubilee imesambaratika. Wewe umekuja ukafurusha watu wote ambao walikuwa wa Jubilee. Leo bunge kamati zote imeingizwa watu wa ODM.